Kipindi cha mapishi ni kipindi ambacho tunatembea maeneo mbalimbali hapa nchini Tanzania. Na leo nimeamua kuja katika fukwe maarufu kwa hapa jijini Dar es Salaam. Si sehemu nyingine bali ni hapa Coco Beach kama unavyoona mtazamaji wa pishi letu. Hali ya hewa ya leo ni nzuri sana. Hakika napata upepo mzuri, upepo mwanana. Na nimekuja sehemu moja tu kwa Neema Chai. Ni mwanamama ambaye amejitafuta na ameweza kujipata. Ameniambia Salma, njoo leo Coco Beach uje upate upepo wa bahari kidogo huku tukifanya kupika vitu tofauti. Hasa unataka kujua Neema Chai anataka kutupikia nini siku ya leo? Usikae mbali, kaa hapo ili ujue ndani ya ufukwe wa Coco Beach hapa kitu gani tunapika. Nikwambie tu kuwa kipindi hiki kimepewa nguvu kubwa na madhabahu ya Yesu. Nazungumzia Fresh Spring Fellowship kwa mtumishi wa Mungu kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Baba lao muonaji ndo amenipa nguvu ya kuweza kufika hapa. Nasema kula kujilamba. Leo najilamba ndani ya fukwe maarufu jijini Dar es Salaam, Coco Beach na Neema Chai. Twenzetu kwa Neema, twenzetu, hii ndo Coco Beach hii. Na unaambiwa kiafya ukitembea kwenye mchanga kama huu wa beach kuna vitu ambavyo unajiongezea katika mwili wako. Sasa mimi leo navua slippers zangu na ninatembea chini kwa ajili ya kuelekea kwa Neema Chai. Twenzetu. Mtazamaji wa pishi letu, nimeshafika hapa kwa Neema Chai maeneo ya Coco Beach ambapo ndipo sehemu anajipatia riziki yake tunasema. Mwanamke huyu ni mwanamke mpambanaji kama nilivyosema hapo awali na mingi zaidi utasikia kutoka kwake. Neema, habari yako? Namshukuru Mungu. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Milele amina. Sijui wewe. Salama, unaendeleaje? Mimi namshukuru Mungu naendelea vizuri sana. Hapa mna raha kweli kweli na mnapata ka upepo fulani hivi ka bahari. Yaani kwa kweli tunamshukuru Mungu hapa tuko shwari kabisa na wewe karibu. Asante sana. Biashara inaendaje? Kusema ukweli Mungu hamnyimi mtu riziki. Unapojihangaisha basi Mungu hakuachi. Tunashukuru tunachopata ndicho tunachorizika nacho. Hasa leo ndani ya pishi letu umetuandalia kitu gani hasa ambacho tutapata kutoka hapa kwako? Hapa leo kuna samaki, kuna chipsi, hata mkitaka na mihogo na kadhalika kwa sababu hapa pia tuna catering. I say hongera sana. Sasa kwa sababu eneo la Coco Beach limekuwa ni eneo maarufu kabisa kwa upikaji wa mihogo, labda tukipata mihogo na samaki fulani hivi nafikiri itakuwa vizuri. Amina. Basi sawa. Sasa mtazamaji, kama ulivyomsikia Madam Neema hapa ametuambia leo anatutengenezea muhogo ule wa Coco Beach. Ukisikia Coco Beach nikale zangu miogo, nikale na samaki na mishikaki, amesema sasa leo mimi natengenezea miogo na samaki. Na samaki wenyewe ni samaki wa makange tunavyoambiwa hapa. Kwa hiyo kaa hapo uone namna gani ambavyo samaki huyu anatengenezwa na mengi zaidi utapata kutoka kwa Madam Neema hapa. Sasa natamani kujua huyu samaki ambaye tunaenda kumtengeneza leo, maandalizi yake yanatakiwa kuwa na kitu gani na kitu gani? Huyu samaki ambaye atatengenezwa hapa leo, kwanza kabisa kama wasikilizaji wanavyojua, watazamaji wanavyojua, kuna karoti, kuna hoho, kuna vitunguu. Hebu onyesha. Kuna hoho, kuna vitunguu na viungo. Unaona machupa yalojaa pale na mengine kwa bahati yamepungua na chai kama unavyoona pia bado ni vinogesho vya hicha samaki wetu au makange yetu. Vile yani labda inategemea kwa muda, lakini bado katika huyu samaki tuna mitindo mingi ya kutengeneza samaki. Tunaweza tukamtengeneza samaki huyu kwa mnofu, tukamtoa yani ule mwiba usiwepo. Tunaweza tukamtengeneza samaki huyu kama alivyo. Na bado tunamtengeneza samaki huyu pia kama watu wanaita samaki wa kupaka. Sio kupaka ile kujorotika maji, yani ni samaki wa kupaka hasa. Lakini kutokana na muda leo tutawatengenezea samaki ambaye atatumia mafuta na viungo kadhaa ambavyo viko hapa.
Basi sawa, kama ulivyomsikia Madam Neema atatutengenezea mafuta na amenitajia hapo vitu tofauti tofauti kwamba kumbe kuna samaki wa kupaka, kuna samaki ambao unakuwa mnofu kama mnofu, lakini huyu leo atasimama yeye kama yeye samaki jinsi alivyo. Hasa usikae mbali, kaa hapo hapo uone namna gani samaki huyu anatengenezwa. Nikukumbushe tu kuwa nimepewa nguvu kubwa na madhabahu ya Yesu. Nazungumzia Fresh Spring Fellowship kwa mtumishi wa Mungu kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha, baba lao muonaji, ndio ametupa nguvu sisi ya kuweza kufika hapa. Hasa tutakwenda kwa Madam Neema hapa atatuambia hatua ya kwanza kabisa natakiwa kuanza kufanyaje. Hatua ya kwanza kabisa kama unavyoona pale kijana wangu ameweka frampeni. Baada ya kuweka frampeni pale, itakapopata moto kidogo ataweka mafuta. Akishaweka mafuta pale ndio ataanza kuweka vile vionjo ambavyo ni karoti, hoho na vile vinogesho vya kila aina katika samaki huyo. Baadaye atamgeuza, atakapokuwa tayari basi atamopoa tayari kwa kuliwa, tunaandaa mhogo. Basi sasa tunaanza hatua moja baada ya nyingine, na kitu ambacho nataka nikwambie mtazamaji wa pishi letu, Madam Neema ni mama, ana familia, lakini pia ni mwanamke mwenye ulemavu wa viungo, ana ulemavu wa viungo, lakini pamoja na hali yake ya kuwa ni mlemavu wa viungo, amesema hapana, sitaki kukaa barabarani na kuomba, sitaki kukaa na kuwa tegemezi. Kwa nini nisijitafute nikapata riziki yangu mimi mwenyewe na kufanya shughuli zangu? Na ndio maana hapo unapoona ni sehemu ambapo anajipatia riziki yake. Ni sehemu kubwa, tutatembea utaiona, na nikukaribisha na wewe ambao unatazama sasa hivi unaweza ukafika hapa kwa Madam Neema ambaye ni mwanamke, mimi namuita ni mwanamke jasiri. Tunasahau ni mwaka wa kustawi. Sasa sisi tumeamua kustawi na Madam Neema ambaye tuko naye hapa. Neema Chai ndio jina maarufu, anafahamika kwa jina hilo. Sasa tunaenda kama unavyomuona tayari frampeni imeshawekwa jikoni, ndio tunaanza sasa maandalizi ya kutengeneza makange wetu, makange ya samaki. Sasa hatua ya kwanza tunaweka nini? Ni kama mpishi wa Mama Neema Coco Beach. Ya, mimi niko jikoni, ndo ambayo sekta yote na ikiwasimamia kama mimi mpishi. Cha kwanza tunaweka mafuta, cha pili mafuta kishapata moto, tunachukua baada ya nyanya. Namna hii. Tunaweka jikoni. Kama tulianza vitunguu vyanzio kwenye makange. Vitunguu vyanzio kwenye makange. Nyanya inatakiwa inaiva, baada hivi vitunguu vinakuwa vibichi kidogo. Sawa madam? Ya, kama namna hiyo unavyoona, nachukua nyanya naweka hivi hapa. Haya ndo makange ya Coco Beach safi kabisa. Kwa Neema Chai. Ya. Namna hiyo nikishaweka hiyo, inabidi nasubiri baada ya dakika 3 tu ambayo nakoroga kama mboga ambayo inatakiwa na makange hivi safi. Unavyoona hivi napika makange namna hiyo. Kwa uzoefu kabisa kama mpishi wa Mama Neema safi Coco Beach. Ya, naacha kwanza dakika 2 yapate moto. Ya, yakishapata moto inabidi nayageuza. Kama ninavyogeuza kama hivi hapa mama, kama unavyoona. Kama unavyoona makange yanageuza namna hii madam. Ya. Ndani ya dakika 3 yanapata moto kidogo. Baada ya kupata moto nachukua ndani ya vitunguu. Ya, nachukua carrot. Tunaweka namna hii. Kwa hiyo hapo unaweka carrot, naweka hoho. Ya, mixer. Ya, sasa baada ya kuweka kumaliza nakuja nachukua ndimu. Limao. Namna hii. Ya. Shamaliza bosi wangu, tunachukua ndimu kama namna hii. Unaweka hapo hapo. Naweka hapo mixer. Namna hii. Hii ndimu kwa ajili ya ladha. Kuongeza taste. Kwa hiyo namna hiyo tukichukua tena tunageuza. Baada ya kugeuza dakika 3 pia tunaliacha kidogo ipate moto. Ya. Na chumvi tunaweka wakati gani? Chumvi wakati ikishapata moto kidogo, inabidi sasa tunachanganya, tunaanza chumvi, tunaweka ndimu, tunaweka vitunguu swaumu. Ulete nini hapa kama una chochote unataka? Yaani hapo nataka chumvi. Ya. Tunaweka namna hii boss. Ila kidogo ipate ladha zaidi ya chakula. Ya, tunaongeza pia kidogo. Ya, kama chumvi yetu. Safi kabisa. Namna hii tunakuja kugeuza. Ya.
Kwa hiyo ukishamaliza geuza, tunakuja namna hii ili ipate moto dakika 3 pia. Dakika 3. Makange ya samaki. Makange ya samaki haya. Yanapatikana kwa Neema Chai hapa Kukumi. Safi kabisa mama. Ya. Kisha kaa hapa yapate moto kwanza kidogo. Akishapata moto naomba ndimu. Ya. Safi. Ndimu namna hii tunaweka hivi hapa hivi. Kuna ndimu ya kwanza uliweka. Ile ni ya maji ya asili. Kwa hiyo hii hapa kwa ajili ya kusema inaleta ladha kwa chakula ambacho kitakuja, labda samaki tunaweka namna hii. Ya, sweke nyingi tunaweka kidogo. Ya. Kishamaliza tunachukua mgeuzo, tunageuza tena kidogo. Ya. Ila kidogo iwe na ladha zaidi. Kwa nini ulipenda fani ya kupika? Yaani upishi hapa kwa sababu niko kwa Mama Neema, kusema kweli ndio chakula watu kubichi kinawavutia. Na ndio mtu aliyokufundisha jiko hili, pishi hili. Ndio ni Mama Neema zaidi. Ya. Kwa hiyo cha pili, kabla naendelea huko jikoni, naomba niletee ile jina moto. Naomba nahitaji mimi kidogo nichanganye kama sichukue muda sana, kama namna hii unavyoona. Tunamaga kidogo. Hii inaongeza nini? Hii hapa kwa ajili ya chakula kinanoga zaidi, kinaleta ladha ambayo kwa kila nyanya ambayo unaiona. Namna hii inachukua kitunguu pia na geuza hivi hapa. Unaanza kuhisi hata harufu yake, kuna harufu fulani. Ya, yani ukipika namna hii unahisi chakula tile ushakula tayari. Unaona maana harufu yenyewe inaingia ndani ya tumbo. Jinsi unavyosikia. Ya, mama yangu kidogo nikusumbue. Naomba pia kidogo. Ya, naomba mixer ya. Hii ni mixer nini na nini? Hii hapa ya unayoona karoti. Karoti naisaga, naweka vitunguu swaumu, mixer kidogo, nachukua kama ili hapa hivi hapa unavyoona. Ya. Namna hii tunapima kitebo kama hichi hapa. Tunanyunyiza hivi. Cha pili unashika hivi kama hivi hapa. Safi kabisa. Hapa pia tunaendelea na safari yetu. Hii kitunguu swaumu na tangawizi kwa ajili ya mwasho, labda kitunguu kitakuwa na mwasho, labda nyanya ina mwasho. Kwa hiyo itikeke kitunguu swaumu namna hii kinaua majemza ambayo yapo karibu na ile nyanya. Kwa hiyo ukila wewe unajisikia kama ulikuwa na mafua kidogo, inaondoa pia mafua ilaza. Kwa hiyo kila mtu akila kwanza anajisikia anatamani arudie kula hii makange. Sawa, namna hii yanaiva baada ya dakika 5. Na kupeni kidogo yapate moto. Nachukua samaki kwa mtindo zaidi kidogo. Samaki tayari ushamkaanga. Samaki nishamkaanga. Safi kabisa, namna hii. Kwa hiyo tunachukua samaki kwa vipendo kama hivi hapa. Samaki gani huyo? Huyu samaki ni chango. Ukisikia chango, ya huyu namna huyu chango tunamweka namna hii. Yes. Hapo tunataka kusubiri kwa muda kama dakika ngapi? Hapa dakika 3 tu. Ndio ambazo zimesalia. Kwa hiyo nikishatoa dakika 3 namgeuza. Baada ya kumgeuza sasa ili achanganyikane na masotojo yenyewe. Kama namna hiyo inapokuwa. Ila kusema kidogo ukikaa sana unapata moto kwa upande hivi. Na umesema makange haitakiwi kuiva sana. Haivi sana makange. Tunaweka namna hii. Ila kusema chini upate moto, huku anapata moto. Akiva huku ndani kwa chini, humu ndani kwa ndani, harosto yote inaingia kwa ndani kabisa kwenye nyama ya samaki. Kwa hiyo samaki analainika, anakuwa laini. Baada ukimula usikii ladha ya samaki, unasikia ladha ya makange, hausikii ladha ya makange. Kwa hiyo unakula kama nyama. Ya, jinsi unavyoona unakula nyama ya ng'ombe ndio unavyosikia samaki ndio alivyo. Ana steak nzuri kweli kweli kusema kweli. Ya, tunabadilisha. Tukiangalia kwenye masuala ya kiafya, samaki ana protein ya kutosha. Kwa hiyo inatusaidia katika miili kama wanadamu. Safi kabisa. Ndio chakula ambacho kiko zaidi. Kwa hiyo namna hii tunachukua maji na kuongezea maji kidogo, sio kwa na mtindo. Maji kidogo. Sasa hiyo umeweka maji kidogo. Ya maji kwa sababu yaingie zaidi kwa ndani, yapate mvugo ambao wa moto unakuja mbele ya samaki. Ya, namna hii mnavyoona. Tunaiachia tena dakika 2 kwa kusema ipate moto zaidi. Kama hivyo hapo bosi, tunaugeuza kidogo wa mwisho. Mara hiyo hapo tunakuwa kina kimfuniko kidogo, tunachukua kasahani kidogo, tunafunika papo, unapata mvuko. Baada ya dakika ngapi? Baada ya dakika 2 tu. Ukishapata mvuko tunafungua.
Basi sawa. Sasa mimi ngoja nikakae na Madam Neema kule katika sehemu yetu na katembeze. Huku tunasubiri samaki iweze kuiva na pia tunakula na miogo hiyo. Haya, mimi nakuachia hapa mpishi wangu. Wanakufahamu kwa jina gani? Mimi naitwa Mia hapa Coco Beach, najulikana kwa jina Chips Kidali. Nadhani wote wananitambua kabisa. Mimi ni mwenyeji hapa Coco Beach kwa Mama Neema. Ni banda la kwanza kutokea Oyster Bay Hotel, hii barabara ya kwenda Macho. Kwa hiyo kishafika tunguzo ya kwanza hapa unaulizia Chips Kidali, Mia yuko hapo hiyo jamaa. Ni safi kabisa, utaona bango limeandikwa Chips Kidali kwa Mama Neema. Kwa Mama Neema chai. Mtazamaji wa pishi letu, kama nilivyokuambia, tumepewa nguvu kubwa na madhabahu ya Yesu. Nazungumzia Fresh Spring Fellowship kwa mtumishi wa Mungu kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Tuko hapa tunasubiri makange yetu ya samaki pamoja na muhogo yaweze kukamilika. Niko hapa na Madam Neema chai tuweze kuzungumza. Kwanza natamani niweze kujua hali ya ulemavu. Ulizaliwa ukiwa ni mtu mwenye ulemavu au hali ilikukuta wakati gani? Nashukuru sema ukweli, mimi ulemavu ulinikuta nikiwa mkubwa. Yani ghafla tu nikakuta moyo wangu umekuwa mnene, alafu ukao umekosa nguvu. Lakini pamoja na hayo, yani nikuta baada ya muda unaweza kujikuta ni ule mguu ni mwepesi, afu ile hali inarudi tena. Kwa hiyo imekuwa hivyo mpaka sasa nikasema, Mungu, kama hii hali imenikuta basi unipe tu nguvu ya kuweza kufanya kazi na akili ya kuweza kufanya kitu. Kwa hiyo hiyo ndio hali halisi ndio nayo. Hongera sana. Umeweza na imewezekana. Wazo la Neema chai lilikujaje? Kwa sababu ukizungumzia Neema chai, kwa wale watu ambao tunapenda chai ambayo inakuwa na spice na ina viungo vizuri, viungo vyenye ladha nzuri, huwezi kuacha kumzungumzia Neema chai. Ili wazo lilitoka wapi? Kwa kweli mimi namshukuru Mungu, kichwa changu ni kichwa chenye mawazo. Yani nina mawazo mengi lakini nashindwa kufika kutokana na uwezo. Baada ya Mungu mimi kuona niko katika hali hii, nilipewa kitu kama kipaji ama ubunifu. Mimi ni mbunifu sana. Na si chai tu, vitu vingi mimi naweza kutengeneza. Mimi niliona kwamba kwa nini nisifanye kitu ili na mimi nikatoka. Basi nilikaa nikafikiria chai zote. Lakini nikaona ili niweze na mimi kuonekana nitengeneze chai ambayo ni ya sample yangu. Ambayo chai hiyo utatia kwenye chakula, utatia kwenye mboga na hata juisi utatengeneza. Kwa hiyo chai hii hapa unaweza ukatia pia kwenye mboga. Yaani hiyo chai unatia kwenye mboga za aina yote, kwenye uji, kwenye kila kitu chai unaweka. Basi nilikaa kweli nilitengeneza ile chai. Wakati natengeneza ikawa inanukia. Watu kunanukia nini? Kunanukia nini? Basi wakati ule akatokea dada mmoja, hebu naomba hiyo chai, wakanywa. Walipokunywa nikasema asante Mungu, tayari nimebuni kitu. Ndipo nilipoanza kusambaza hii chai yangu. Lakini sio chai tu. Yaani mimi kichwa changu ni kama kompyuta, yani kama mashine. Inatengeneza chakula cha watu wenye sukari. Inatengeneza mboga, unaweza ukaipika kabisa ikakaa ndani ya mwaka. Yaani ukatengeneza mboga ikakaa yani unaipika bila shida, yani mboga aina yoyote. Mimi ninatengeneza juisi, ninatengeneza pilipili, yani ninatengeneza, yani hata siki zile unaweza kutengeneza siki yako ya ndimu ukaifukia chini. Yani mimi ni vitu vingi kwa kweli nafanya, namshukuru Mungu kwa hiyo. I say hongera sana. Wewe ni miongoni mwa waumini ambao wanasali katika kanisa la Fresh Spring Fellowship ambalo lipo chini ya mtumishi wa Mungu kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Natamani kujua ilikuwaje ukafika Ngomeni? Ilikuwaje ukajua kwamba kuna mtu yuko ambaye anafahamika kwa jina la kuhani Musa? Kwanza kabisa namshukuru Mungu na bado namuombea Mungu kuhani Musa. Kuhani Musa ni mtu ambaye tumeletewa na Mungu kwa kutoa matatizo yetu. Mimi nilisumbuka sana na TBS. Kila nilichofanya nilikuwa TBS kupata kwangu ni ngumu sana. Na TBS ilikuwa unataka kukupatia kitu gani? Ili iweze kuwekwa kwenye chai yangu niweze kuuza ndani na nje. Hii Neema chai. TBS unaona iko na TBS kabisa hiyo. Yaani mimi niko full nimesajili kiwanda kidogo. TBS hii hapa. Sasa katika nilikuwa namsialisha kwenda kule wakati wanasali pale Mwenge Mpakani mara moja tu alafu nilitoka. Lakini siku nikawa natazama watu wanaongea, ilikuwa ni ibada ya jiwe. Ilipoisha ile ibada ya jiwe mimi Jumatatu nafsi kanituma nenda kanisani.
Nilinyanyuka nikaenda kanisani. Nilipofika pale nje niliokota jiwe. Nikasema hili jiwe mimi naingia nalo. Nikaingia pale. Uliokota tu pale nje? Pale nje pale ofisini. Nikafika kule nikawakuta makuhani na wafanyakazi pale ofisini. Nikawaelezea shida yangu. Wa kwanza alikuwepo kuhani Lilian. Nikaongea naye kidogo. Wakaja watumishi wengine. Nikamwambia naomba jiwe. Akaniambia mbona jiwe imeshapita ibada ya jana, subiri wiki nyingine. Nikamwambia jamani mimi nahitaji. Akaja kuhani Alfred. Akasema ni mnashindwa kumuingiza kwa baba. Basi mpeni jiwe. Akatoka akaenda ofisi nyingine, kurudi akanipa jiwe. Yaani kuhani Lilian ni shahidi. Wakati napokea jiwe sijakaa nikapigiwa na waziri mkuu. Waziri mkuu. Wewe vipi TBS? Waziri mkuu kasema hajaliwa. Nikasema baba, mimi sijafanikiwa nahangaika. Sijakaa kidogo watu wa TBS. Yaani pale pale TBS wananipigia. Uko pale pale ngomeni. Yaani nimesimama na Lilian ni shahidi. Nimesimama pale. Akaniambia hivi, wewe una haja ya TBS? Nikamwambia mimi ninahitaji, ananipigia mkurugenzi. Baada ya kuweka tu pale kuweka magongo na lile jiwe sasa nililitupa chini, wakaniambia kweli ulikuwa na imani. Basi pale pale mimi niliondoka. Asubuhi narudi ofisini kwangu niliwakuta TBS tayari wametangulia. Yaani nilipiga magoti nikalia nikasema Mungu wa Musa ni Mungu wa pekee. Kwa hiyo sijui nitaeleza nini kuhusu kupitia yule baba. Sasa baada ya hapo ilibidi mimi nije kujitangaza. Baada ya kujitangaza sasa nikaa kama vile ambaye nimepigwa vita. Niliumwa, nilitoka madude ya ajabu ajabu. Baadaye baba alinipa mafuta. Nashukuru, sijakwenda kutoa shukrani lakini bado ninajipanga. Kwa hiyo ndio chanzo cha kumjua Kuhani Musa. Isitoshe, mimi nina mambo mengi madogodogo ambayo kusema kweli yani mkono wa Mungu nimeweza kuona kupitia Kuhani Musa. Alafu nafikia kuna kipindi nilikuwa naona kama nakwama, lakini nikasema mbona TBS nimepata? Kwa nini mimi nakwama? Nikawa nimechukua kadi, ndio mambo yakawa mazito. Ninasali, sadaka ninajitahidi, lakini nikasema Mungu wa Kuhani Musa usiniache. Halafu nafsi yangu nikisema nirudi nyumbani na niambia hivi, rudi kwa Kuhani Musa, una kitu kikubwa sana. Yaani nafikia tu anaacha na kinachonikwamisha kinakuwa ni usafiri. Lakini nikisema mimi sasa naacha na hebu rudi kwa Kuhani Musa. Yaani nafsi inaniambia una kitu kikubwa sana. Kwa kweli mimi namshukuru sana yule baba, nampenda, ni baba mwenye huruma, ni baba mwenye upendo. Hasa kwetu sisi walemavu. Ni mitihani tu ambayo inafanya tunakuwa ni wagumu kukutana naye. Lakini sisi tuliandika barua na tukaomba kukutana na baba na tukaandaa kikundi chetu ili na sisi tuweze kumtukuza Mungu, maana hatuna jinsi zaidi ya kumwimbia Mungu. Hicho ndio kilichopo. Ndio jinsi ambavyo nimemfahamu Kuhani Musa. Mtazamaji wa Pishi Letu tunasema kula kujilamba kama unavyoona hapa tayari samaki wetu ile ambayo tulikuwa tumemtengeneza kule pamoja na mihogo hapa na chipsi kiwa imeshakamilika. Unaona ni menyu ya kuvutia, menyu ambayo ni nzuri kweli kweli. Ndio maana nasema raha ya kula jamani, kula kujilamba. Sasa huku tukienda mwisho kumaliza, una kipi cha kuzungumza kwanza kwa wanawake wenzako ambao ni walemavu, lakini pia mtu mwingine una kipi pia cha kumwambia mtumishi wa Mungu kwa na Mwalimu Musa Richard Mwacha ambaye kwa namna moja ama nyingine ndio alokuwezesha kuweza kufika mpaka leo hii tunajivunia una eneo kubwa hapa maeneo ya Coco Beach? Kwanza kabisa mimi namshukuru Yesu wa Kuhani Musa. Na vile vile pia bado naendelea kumshukuru sana baba yetu Kuhani. Mwenyezi Mungu amjalie sana, amweke kwa sababu wengi tunamtegemea. Na nikirudi kwa wanawake wenzangu, mimi kwanza sipendi mwanamke ombaomba. Yaani mimi kama mimi kwanza ninafikia aibu. Wanawake ambao Mungu amewapa ukamilifu, miguu miwili na mikono miwili na macho, usitegemee kukaa na kujilegeza. Kwa mimi naomba tusikate tamaa, tufanye, na unapofanya Mungu anakushika mkono. Ndio. Alafu sasa kwa ndugu wasikilizaji, ndugu watazamaji wa kipindi hichi ambacho ni Pishi Letu. Pishi Letu kula kujilamba. Yaani Pishi Letu kula kujilamba. Mimi naitwa Neema Chai. Niko hapa Coco Beach, maeneo ya Oyster Bay Hoteli, maeneo ya Sayona. Ukitaka kunipata mimi sana namba zangu ziko katika hii chai yangu. Ndio, ambazo nambari hapa nikiona kuna nambari 0789 ambayo ni 36
0222. Narudia tena hizi nambari pia kwa ushauri, kwa chochote. Nimezungumza na Madam Neema na mambo mengi sana. Mimi mwenyewe nafurahi siku ya leo kukutana naye kwa sababu natumaini kuna vitu vingi sana nitajifunza kutoka kwake. Nambari ni 0789 36 0222. Mpigie ili kama unataka ushauri, unataka kufundisha kitu, kuna kitu unatamani pia na yeye umwambie ili kuongeza kitu. Pia kama unatamani kuja hapa Coco Beach kama siloti mzima tuliokuja hapa, karibu, unaweza kumpigia. Nataka nije niandalie huko, niandalie mihogo, niandalie samaki mwenyewe aliotengenezwa kwa uzuri kabisa, makange ya samaki pia. Karibu sana. Kwa kweli milo nimeenjoy sana. Kuja hapa nimeenjoy. Yani pata Hongera sana. Umeona vitu vilivyokuwa vitamu. Vitu vilivyokuwa vitamu. Karibu siku nyingine. Kula kujilamba jamani. Samaki ni mtamu, chips ni tamu, mihogo ni mtamu, na unaona jinsi ambavyo hiki chakula kama kitu unaweza kula watu wangapi? Hiki chakula mnaweza kula kama watu watatu. Watu watatu. Kwa hiyo unaweza kuja pata na familia yako, lakini pia eneo hili ukiwa na birthday na chochote. Neema Chai anasema kwamba papo wazi. Karibu sana ukija hapa Coco Beach. Nikushukuru sana. Asante sana. Siku ya leo nimeenjoy na nimefurahi. Nikushukuru sana Madam Neema. Na mimi nakushukuru sana. Naomba kuwakaribisha Ngomeni wote. Jamani, naomba Ngomeni wanisupport. Ngomeni tutafika hapa. Ngome ya Yesu Kristo kwa kuwa ni Musa. Tutafika hapa. Baba lao mimi jamani nina uhitaji. Lakini uhitaji wangu kwa baba. Naomba baba anisikie. Naomba baba anikopeshe bajaji ambayo nitalipa kila siku. Uwezo wa kulipa ninao, napata tabu kwenye usafiri. Natoa gharama nyingi. Jamani, mimi nitashindwa kumaliza kadi ya kumjengea Yesu. Nahitaji na mimi kumjengea Yesu. Nina kadi 3. Na umesema baba lao, lakini unaweza kujitokeza pia wadau wakasa. Sisi tunataka pia tumsupport Madam Neema ili tumuone afika mbali. Kwanza nahitaji mfadhili. Ndio. Sina mfadhili. Endapo mtu atajitokeza katika dunia hii kunifadhili, mimi nitashukuru sana. Basi sawa, mimi nafikiri sababu pishi letu Jehova Jireh natazama na watu wengi, ombi limefika. Mimi nikushukuru sana. Siku ya leo nimeenjoy sana kuwa na wewe. Amina, karibu tena. Nitakuwa nakuja kila weekend hapa kupata testi nzuri. Sana nimefurahi na mimi. Haya, mtazamaji wa pishi letu, huyo ndo alikuwa Madam Neema, Auntie Neema Chai, mwenye chai yake hapa jijini Dar es Salaam na maeneo mbalimbali hapa nchini Tanzania. Anapeleka chai paka Ikulu kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Hakika ameweza na imewezekana. Mimi nikushukuru sana wewe ambao umeweza kutenga muda wako kutazama kipindi hiki. Asante sana, wewe ni mtu wa nguvu kweli kweli. Lakini nimshukuru mtumishi wa Mungu Kuhani Mwalimu Musa Richard Mwacha, baba lao, kwa kutuwezesha sisi kuweza kufika hapa. Asante sana. Lakini nimshukuru sana Madam Neema Chai, mwenye neema yake hapa, na leo tumepata pia baraka kubwa. Tumepata mengi kutoka kwake hapa maeneo ya Coco Beach. Tumejifunza mengi, tunamshukuru sana. Nisipoishukuru crew yangu wewe umesababisha kila kitu kimekaa sana, nitakuwa nakosea. Asante sana cameraman ambaye ni director kipindi hiki. Asante sana Freedom, shukrani sana. Siku zote unafanya the best. Respect sana kwako. Lakini kushukuru sana producer Geoffrey Moses Kalunduka, shukrani sana, bila kumsahau sniper mwenyewe huyo kuhakikisha kwamba mazingira yako sawa, kila kitu kiko sawa. Shukrani sana. Bila kumsahau dereva wetu aliyotuhakikisha tumefika hapa kwa uzuri. Lakini kuna muonjaji, huyo ni Flavius, naye amekaa pembeni anasubiri tumalize apate testi ya chakula hiki. Mimi nikushukuru sana tena sana. Mimi naweza kusema tukutane tena next time, siku nyingine. Ukiniita Salma binti Juma, hujakosea. Salma pishi letu, hujakosea Salma. Kula kujilamba. Unaona muogo wa Coco Beach huo? Huo ndo muogo wa Coco Beach kwa Madam Neema mwenyewe huo hapa.